lakini wewe unadhani hii namba kazi yake inaweza ikawa nini? Aga 666 kama hiyo. The era of the National Integrated Identity Management System is here with us, and you as a Kenyan might not be able to access any government services minus the Huduma number. Do you as a Kenyan really understand what it is all about? Has the government on the other end done enough to sensitize Kenyans on what it is all about? Today we hit the streets only to try and find out if Kenyans really understand what this NIMS thing is all about. Sijui kama ni ya Illuminati ama nini aje. Lakini wewe unahisi si namba nzuri? Sio nzuri kabisa kama. Wewe utajisajili nayo, utaichukua? Hapana. Kwa nini? Kama Wakenya wanaitaka, hata mimi siwezi ipenda kama. Lakini viongozi wetu wanatusihi tuchukue hii namba. Viongozi wenu ni akina nani? Hii namba inapopeanwa, kuna ukiingia katika kuhesabu mahesabu ya kikanisa ya hii namba, unakuta hizi namba atuelewi kama tusiwe mfumo ule wa 666 umeshaingizwa hapo ndani. Ndio tungependa sana kuelewa zaidi, tuweze kuelewa. Kwa maana katika Biblia imetabiriwa vizuri. Kuna watu watakapokuja na mihuri, watakapoweka katika ngozi za binadamu. Ile mihuri hautaweza kununua ama kuuza. Sasa tungeomba kwanza tuelekezwe vizuri, tusije kuelewa kujipata tupate sisi wenyewe ni ile namba tumewekwa, ile chata tumewekwa kwa mkono. I have not had it. I'm hearing it for the first time. Sure. Yeah. What do you think the number is all about? I actually don't know. Can't say. Hiyo sichukui. Igavaa inafaa kwanza ndaelimisha wa Kenya. Sasa sisi huku ni kuumia. Kama mtu hapo turukana kumwambia chukua hii namba inamsaidia na nini? Kwanza waelimisha watu wasiingie kwa mali wajui. Hata kama wanaleta dot tulipe tax. Hata tuki get bado pesa hiyo wakikusanya bado wanaiba yote. Sasa vinyi mimi nasema kwanza wapigane na corruption alafu watuletee hizo mastaff. Okay, mimi kivyangu nasema sio nzuri kwa sababu hiyo ni kutumia rasilimali ya umma vibaya. Kwa maana tazama kwa hii mwaka wanasema kuna census. Wanasema kuna referendum. Sasa hiyo wanakuja na hii mambo na huduma namba. Hizi ni kubebesha wa Kenya mzigo ambaye hawajatarajia, kwa maana hata hiyo huduma namba wajaelimisha watu. Ni kitu nikiangalia nyuma imeanza kusema last year December. Sasa ndio imepitishwa na fanywa hivi. Upande wangu mimi kama sio haki kwanyia wa Kenya. I think for now they should deal with hunger problem before they come into this thing. Yeah. Because basically what it is, what I'm watching online and the clips that I'm getting from those places that are affected, it's really sad. They are in such situation. I think for now they are in dire need of food and like what is Huduma Namba is all about. Yeah. Na kabla ya kuwasajili inafaa tujulikane, ijulikane hii namba wamekuja naye maana yake ni nini. Maana kwa unajua ni vizuri sana Wakenya wakifanya kitu, wasifanywe kitu maana yake imefanyika kila masehemu zingine ama nchi zingine, lakini ifanyike maana yake tuelewe umuhimu wake na faida ya hizo vitu. Utaichukua ama utaichukua? Hiyo lazima uchunguze, manake kwa roho yangu kama Mkristo mwenye naamini Mungu, ikinielezea nisichukue sitachukua, manake si kila kitu tunakuja tunapokea. So niko tayari kwanza kuchunguza nijue. Nikishaelewa maana yake naweza chukua, nisipoelewa maana yake si kila kitu inakuja tunakaribisha, manake si kila kitu inang'ara ni dhahabu. Yes, lakini ni lazima kwa kila Mkenya. Hiyo itabidi, manake sasa pia kuna Mungu zaidi ya Wakenya. Manake kama serikali ya Kenya ikisema hivyo, tunaamini serikali ni watu wenye wako pale kwa viti zile za ukubwa. Lakini kuna Mungu mwenye uwezo na utukufu mwenye, sasa tukimuomba tunaweza ikansel kwa maombi, manake Mungu anaweza. Hiyo sio nikiwa baya, sababu badala kubebaga hizo madokumenti mingi, ikiwa tu dokumenti moja iko sawa, hiyo sio nikiwa mbaya. Iko sawa. Yeah. Wengi wanasema ni mambo ya shetani. Shetani hivyo unahisi vipi? Hiyo nayo unajua, nayo watu pia, watu wengine nayo kilezi. Hiyo siamini, hiyo sikubaliani naye. Sababu serikali yetu tunasema na shetani. Yeah. Hiyo naona mimi ikiwa sawa.